لا إله إلا الله لا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر وعده وعصى جنده وهزم الأحزاب وحده لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى أصحاب سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله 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 أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة أصيلا لا إله إلا الله لا نعبد إلا إياه مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله وحده صدق وعده ونصر عبده وعز جنده وأعزم الأحزاب وحدا لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
الحمد. الله أكبر. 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 بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله. فلما أسلم وتله للجبين وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين وفديناه بذبح عظيم وتركنا عليه في الآخرين سلام على إبراهيم إنا كذلك نجزي المحسنين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. سبحان رب العالمين. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله. سبحانك. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى
والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر ما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إنما أنت فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سبحان ربي. سبحانك سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله. سبحان الله. سبحانك اللهم وبحمدك. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله. الله أكبر. تحيات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه. اللهم بارك على محمد وعلى آله وصحبه. قدمت وأخرت ونصرت. أنت المقدم وأنت المؤخر لا إله إلا أنت سبحانك. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له خصنا بخير كتابا أنزل وأكرمنا بخير النبي الأرسل وجعلنا به خيرا أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. اللهم فصل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، فيا إخوة المسلمين، هذا يوم العيد، هذا يوم التكبير. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر ولله الحمد. أيها المسلمون، هذا يوم العيد، افطرنا وفرحنا فرحة صحيحة. للصائم فرحتان يفرحهما، إذا أفطر فرح بفطره وإذا لقي ربه فرح بصومه. أيها الناس، siku ya leo ni siku ya furaha baada ya kukamilisha mwezi wa Ramadhani na saum na qiyam.
Ndugu zangu Waislamu, tuangalie siku leo kama leo hii ni siku ya furaha kwetu sisi ambaye kwamba tuko hapa, lakini kinyume kuna wale ambao sasa hivi ni saa ya Idi lakini hawawezi kula Idi, hawawezi kula Idi. Wengine wanapoteza maisha zao, watu wanakufa, wanapigwa mabomu. Si kwamba mimi nasema kwa sababu napenda ushia, la. Tuache kando na madhehebu, tuangalie yule ubinadamu, kando na udugu wa Kiislamu. Uislamu unatufundisha kuwa na ubinadamu. Leo sisi tumevaa manguo mapya, alhamdulillah, nyumba zetu zinawaka moto. Tutafakari wale ambao kwamba leo hii wananyuziana mabomu, watoto wanafariki generation baada generation. Na hii yote ni kwa nini? Kama tulivyotangulia kusema katika mwezi wa Ramadhani katika darsa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama mwaka wa pili wa hijra, ile mtihani waliokumbana naye Waislamu ilikuwa ni mtihani mgumu sana, tarehe 17 ya mwezi wa Ramadhani. Mpaka wale ambao kwamba walisimama katika kiamu hiyo, wakafanya vita, wakapigana, wakawa ni watu bora katika ulimwengu, kama vile malaika waliokuja kuwasaidia walikuwa malaika bora katika mbingu. Ayuha nas, hii yote inachangiwa na nini? Kama vile tulivyosema, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ilikuja nusra kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwa njia alowalea masahaba zake. Ile njia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitumia kulea sahaba zake ndio njia ambayo kwamba ililete leo hii sisi kuswali Idi, yani kanusurika Uislamu. Aliwalea vipi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Awalan, ya kwanza, rabbahum ala taa, aliwalea chini ya kutii, chini ya kuwa na taa. Na hii ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa atiu Allah wa rasulahu wa ulil amri minkum. Kwa hivyo masahaba walilelewa chini ya taa. Waqala alayhi salatu wassalam, na hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man kharaja an taati, yule ambaye kwamba atatoka chini ya taa, wa farraqa aljamaa, na akawa ni mwenye kukusanyisha kufarakisha jamaa, famata maita aljahiliya, atakufa japokuwa atakuwa ni doktor majistira, lakini umefarikisha watu, utakufa maiti ya kijahili. Hababina alkiram, ni wangapi leo hii katika bondini hii na tunajuana, tulianza somo pamoja, lakini muda mchache kwa ajili ya tamaa na kwa ajili ya kilifinyu walitangulia pasi na kuona mwezi. Wangapi na hawatalipia siku kama hiyo? Na hii ni kutegemea kwamba sisi wengine watamtii kadhi na wengine hawamtii. Kadhi mwenyewe pia ana yumba. Mara ya kwanza akitangaza tulimfuata, lakini hii mara ya pili
mambo aliyotufanya ni ya sisi kuachana naye. Kwa hivyo sharti tuwe na taa na tuwe na viongozi ambao kwamba wana maono na kujitolelea katika Uislamu, katika kujenga Uislamu, katika kutoa Uislamu na kutoa Waislamu katika nini? Katika umaskini, kusomesha Waislamu, kujenga vijana, kwa sababu hawa shababi ndio ambao kwamba walionusuru Uislamu. Lakini si viongozi ambao kwamba watachukua vijana kwa ajili ya iftari ya siku moja katika mwezi mmoja, kisha baadaye hawana haja nao kwa ajili ya kutumia vijana. Haya ndio mtizamo ambayo kwamba viongozi wetu wanatakana kuwa naye. Kwa sababu ya nini? Tumekuwa tukisema kila wakati tunakaa katika kitu moja, lakini ukweli kuwa hatuambizani na kuogopana inarudisha Uislamu nyuma. Kwa hivyo ya kwanza ni taa. Thaniyan, ya pili, aliwalea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala thiqa bi anna al-ajala mahdudan wa anna al-qitala aw as-salama la yuakharu ajalan wa la yuqaddim. Hapa aliwalea pia wakijua kwamba kitu ambacho kwamba tutakupata salama au wewe kufa haina budi ile itakupata. Yale ambayo kwamba amekuandikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hautaiepuka, ile itakusibu. Ndio pale alipomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahaba wake, ya ghulam inni uallimuka kalimatan ihfadhillaha yahfadhuka ihfadhillah tajidhu tujahaka idha sa'alta fas'alillah wa idha istamta fasta'in billah wa'lam anna al-umma law ijtama'u ala an yanfa'uka bishay'in la yanfa'uka illa bishay'in qad katabaha Allahu alayk. Kwamba leo kama tutakusanyika kwa ajili ya kufanya nini? Kumnufaisha mtu, hatuwezi ila kwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa in tamau ala an yadhurruk, na lau tutakusanyika kwa ajili ya kudhuru mtu fulani, lam yadhurruk illa bi shay'in qad katabaha Allahu alayk. Ni mambo manne ambayo kwamba ilinusuru Uislamu, ikanusuriwa na masahaba waliokuwa walilelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thalithan, ya tatu, rabbahum ala al-i'tiqadi bi anna an-nasra min indillah wa annahu laysa bikathrati al-adad. Kisha yale ambao kwamba walofunzwa ama walilelewa naye walikuwa na itikadi kwamba nasru haitoki kwa mwingine ila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio unaona leo wale ndugu zetu ambao kwamba wako katika Ghuba la Uajemi, licha ya kuwa wanapigwa na superpower, lakini wanastahimili na yale mambo ambayo kwamba wanayafanya ni ajabu. Kam min qalilatin fi'atin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Lingapi katika makundi ambayo kwamba ni wengi wanashinda na watu ambao kwamba ni wachache biidhnillah, lakini kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha ya nne ambao kwamba walilelewa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na iliwasaidia katika nusra, rabbahum ala hubbil maut, aliwalea kwa ajili ya kupenda mauti. Kinyume na sisi tunachukia mauti, tunaipenda dunia. Wama dunya illa la'ibun wa lahun wa zina
watafakhurun bainakum watakathurun fil amwali wal auladi. Mapambo ya dunia ni upuzi, lakini ya akhira ndio yenye kuhitajika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hayo machache, Allahumma ja'alna min alladhina yastami'una alqawla nattabi' ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.